Smile kabisa, smile kabisa. Bado ya smile, smile kabisa. Si smile. Smile, smile, smile kabisa. Unajua kuna Kilimani mbili. Kuna ile original, ile ilibaking, ile akunanga utoto, ile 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 ya kwanza. Na kuna hizo ya wajingoda walisema. Ile sensa, ile sensa. Hiyo sasa ndio tuko sisi wote sasa. Hiyo sasa ni sensa ni Kilimani Moms and Dads. Hiyo ndio sensa. Sensa ile ya mama. Ile hiyo na ya hiyo hiyo. Hiyo akunanga upuze na watu machua. Hiyo hata watu watoleanga wengi. Ngoja hebu niambie bila sasa. Wanaume sisi tunatambua alpha and beta. Alpha. Unajua alpha? Unajua alpha and beta. Sisi tunatambua watu alpha. Alpha and beta. Mnajua alpha? Kilimani. Alpha and beta. Eh. Blog. Mali mnaanikwa. Ah, mnaanikwa. Sasa hapo wenyewe. Alpha and beta mnaanikwa. Oh. Mimi ni mbia, lakini watu nilisikia lakini kutoka ni ukweli. So next. Wacha tuende kwa nini? Nani kasanya? Oi, mnaanikwa tukana. Wewe tu maruzu utajua. Uko kadi? Mimi niko kadi. Bebe, mbona mbona huyo ako na kadi moja? Ono na angalia mwenzake hizi kadi zote. Mimi ni kama na mwenzako, hebu nizione. Hii ni kama ni moja hii. Hii ni kama ni moja. Sisi tunabonana zote. Master. Like bado ako na games zingine mbili. Important. Wewe unajua Russia sasa yuko na point ngapi? 3. 3. Wako na mabao ngapi? 5. Sikia. Wewe uko hapo mnaduka 0-0. Hiyo ni point moja. Russia anaweza lose game zao zote zingine. Sawa, ndio ndio a lose. Ni mu lose pia. Niko na go uko na pia. Sasa haina haja sana uje mchezeshe game au mie kabisa. Yeye ndo mnaweza mtaji kwa the next two games bana. Sasa utamuita game gani na utakuwa mtakomsha tolewa? Beleza, tu pode atolewa. Quando tu go group stages, wako na game zingine mbili. Hakuna mtu anaweza toka sasa. Sasa ngoje uone. Hii ni ujinga, hii wangeka tu sana. Sana wako sawa. Lakini the hardest game yenyewe yenye hata wangevaa washinde. Hii like kila mtu alikuwa anajua game atapigwa. Wame draw, hiyo ni point moja moja. All the next game washinde na you go washinde, hawa wamego through. Ndio mtajua sasa watu professional wanajiona kufunga dakika za mwisho. Afrika anajua kukaza dakika za mwisho. Ni hata lakini. Yaani utaki team za Afrika kwa sababu wanataka tusipigwe. Sijui unajua tuwezi fika mahali. Mimi nataka kuona sasa professional football. Wale Euro wewe utafika final. Ah, at least ni watu professional ban. Here. Iko! Hey, hey, hey! Hey! Hey, hey, hey! Afrika, Afrika! Salam, Gaza! Hey! Sisi hapa kila mtu akona mwanaume ndo kona msana peke yako shida. Utafika mali uanze kumbaya part. Eh, like surprise! Sisi tukimaliza pampas by the way tumemaliza. Wewe ukimaliza pampas. Wewe ukimaliza pampas. Na ile skill circumcision. Wewe unaingia parts. Ukimaliza parts utaingia mood swing. Ukimaliza mood swing utaingia mimba. Hata before uingie mimba unashuka ujue uko na mimba. Utaingia siku tatu ujue kwenye amelala. Ukimaliza hapo uingie mimba. Ukimaliza mimba hapo kuna stani umeruka. Yaani kugongewa mlango na strangers. Yeah, na stranger. Ati nilikuwa nataka kuona test. Ni una pesa ya kununumbwa kali. Pia jituko sahi kila mdema nataka sponsor. So ujui mtoto wako ana date chali normal ama ni sponsor. Ujui ni normal ama ni sponsor. Ama ni sponsor. Ama ni lesbia. Football father, bye. Hizi ni sponsor. Mimi unajua minaweza kuambia kutenye mtoto wangu jana alikula. Hata waza nikudunge. Uliambiwa. Uliambiwa kwa SMS. Hai, what you eating? Kutoka mtoto wangu wazaliwe mbaka leo ninajua kila siku kila nakula kila siku. Nishio. Nishio. Nishio.